Mkuu wa wilaya ya Kigamboni ameusimamisha uongozi wote wa mtaa wa Mwasonga Kigamboni na kufunga maduka yote ya Saruji eneo hilo kwa tuhuma za wizi wa saruji inayotumika kutengeneza mradi wa reli ya kisasa kisha kufungasha upya na kuuza kwa wananchi kwa mafungu. Habari wetu Jacqueline Silem anaripoti. Hili ni moja ya duka katika eneo hili la Mwasonga ambalo ni tofauti na maduka mengine ya simenti. Hapa wananchi wanasema hulazimika kununua vumbi na kuanza kupaki wenyewe kwenye mifuko hii. Lakini wao wenyewe wanazungumziaje swala hilo? Sababu sisi pia tulikuwa tufahamu kwamba haya masuala ya simenti ambayo inipotoka na inipoelekea kwamba ni swala la kuhujumu uchumi, na kwa sababu sisi tunajua kiwanda kipo karibu hapa, tukaona kama ni kawaida tu, kwa sababu watu wanatoka kiwandani wanapitisha mizigo. Tuna maamuzi yaliyoamuliwa ni sahihi kabisa katika mfumo wa serikali na nchi tunavyoishi, tuishi kwa kufuata sheria na kanuni. Mwenyekiti wa mtaa huu ambaye amesimamisha na watendaji wake wengine bila kupepesa macho akaelezea biashara hiyo ilivyokuwa inafanyika. Wauzaji wa simenti wanauza hadharani, kila mtu anajua. Sio mwenyekiti. Mimi nasema labda kama juu, labda yeye mkuu wa wilaya kama afahamu, labda lakini aunde bodi ambayo yeye itamsaidia na atajua nani. Kwa hiyo mimi nakubali kwa sababu ndio mtu wa chini kabisa, lakini wapo wengi ambao yeye mwenyewe akifuatilia atajua. Hata huyo Senguli ambaye alikamatwa atakwambia nini kilichojiri. Walikuwa wanauza kwa utaratibu upi? Unajua simenti, magari kweli unakuja hapa, hayo malori yanakuja, wanapaki, vijana wanapakua, wenyewe wanakubaliana, sifuatilia habari zao. Lakini mtu raia wa kawaida anaenda ananunua kama mteja mwingine. Lisha maelezo haya, mkuu wa wilaya amewashangaa wakazi wa eneo hilo kwa kufumbia macho swala hilo ambalo linaweza kupelekea ujenzi wa mradi wa reli kuwa chini ya kiwango. Zoezi hili linafanyika hadharani, mchana kweupe, na nyinyi mnajua kabisa mnauziwa sementi ziko kwenye mifuko iko wazi. Mnauziwa sementi ya kutoka Nyati Cement, lakini mfuko uliofungashia sementi hiyo umeandikwa Dangote. Kweli si kweli? Na nyinyi mnaona na mnatazama mradi mkubwa wa nchi unahujumiwa na nyinyi mpo. Baada ya mkuu huyo wa wilaya kutoa maamuzi juu ya suala hilo, kamera ya ITV kashuhudia lori lenye nambari T308 DMB na tela lake likiwa na nambari T309 DMB likiwa limezuiliwa, huku ndani yake kuwa na viroba na vumbi hilo la simenti. Kuanzia leo hakuna serikali hapa. Tumeelewana? Mwenyekiti wa serikali za mtaa unakaa pembeni na wajumbe wako wote wa serikali za mtaa. Hamwezi wizi unatokea hivi mchana kweupe, mmekaa, hamchukui hatua, mnabariki, mnaendelea na maisha yenu. Tumeelewana? Kwa hiyo hatua ya kwanza navunja uongozi wa serikali ya mtaa kuanzia mwenyekiti. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni amesema atakuwa mwenyekiti wa mtaa huu kwa muda. Kutoka Mwasonga Kigamboni, Jacqueline Silemu, ITV.